Oya, niaje? Poa sana. Nataka kutoa. Nataka kutoa nini? Sasa ni pesa. Nataka kutoa pesa. Sawa. Agent number? Ni 22. Naona ni 22. Kwani unanga mato? Ama ni mbovu. Situlie nimeona. Mshapata message? Kwa hata ni 100 unatoa? Yes, kwani shida? 100. Eh, 100. 100 tu peke yake unatoa? Shida eh si shida yako ni nini sasa? Na akili yako hata 100 ndio umekuja na flows zote ni 100 tu peke yake umetoa. Wewe unashughulikia tu, kwani shida yako ni nini? Unafanya hivi? Rudisha 900 hapo. Nini unanipima mama? Sasa rudisha 900 hapa. Ningekuwa na pesa ningekuja ku withdraw. Unataka pesa ama unataka nipe 900 hapo? Nenda nitafute change. Aha, acha. Au una hata coins? Wewe mambo hapa hivi ni ndio 100 hapo. Nipe hiyo 100. Shika kijana, toka hapa. Ah, toka hapa. Ndio. Eh, unaniringia hapa. Kijana, hebu lete uko na ID kwanza. Unaniringia hapa na unauza switch ya shilingi 1-1. Una ID? Switch ya shilingi 1-1 na M-Pesa. Kijana, ungerudi nyumbani 100. 100. Hata mtoto wa class 4 atakubali 100. Wewe unashika hata afadhali nimeshika 100 sasa. Uko na ujinga sana. 100 peke yake. Wewe ukifunga hapa unatoka na 100 peke yake. Nashuku unatoka na 75 bob. Kijana, hata mtoto wa class 4 azikubali 100. Tafuta kazi ufanye. Yaani unaona akili yako yote ndio flow.